Sasa baby, hapa tuko kamera. Wazazi wanatusikia. But you know I love you. Yeah. You know I care about you. Yeah. You are the only one. By the way, hata tunaona ndo maana unakuanga free na simu yangu because I trust you. And I trust you with my life. Na ndo maana unapatanga tu mademu wengine wakini text uko free kwa access juu nakupenda. Pia mimi nakupenda. Wewe ni mali safi. Unaona hata sasa hivi machilia kama mtoto but uko tu fine. I love you vile uko. Nakupenda na watu wenu wote wa kwenu. So like sioni sababu yenye zafanya ni kuacha leo ama kesho. Nakupenda kabisa. Babes, pia mimi nakupenda sana na kutrust. Kwanza hapo kwa trust na kutrust sana, babe. Sure. Yeah. Weni mkiaring. Aha. As in nakupenda, wewe jua tunakupenda. Yep. Oyo. Aya, tushamaliza. Ai, tushamaliza. Ai. Hivi si ningesikia hiyo. Yaani unaweza kimi yangu. Madam ulienda ada CS. Hapana, huyu kwanza asiko edo jera. Hebu. Sikieni, tuheshimiane kwanza. Sikieni, ngojeni. Hii mama ni baba wangu analia alafu mnaanza kuleta vitu. Bosi niita bezu wewe. Bebe. Aja. Nokta. Muta fungua gari bana. Fungua gari. Kama uende jera bana. Hati ndo. Hii ni police case. Bebe. Atoe viatu kwanza. Achana viatu zangu. Achana na viatu zangu. Achana. Hapana, kuna pale unaenda. Achana. Serious case. Bebe. This is serious case. Jera kwanza. Mwache ufala. This is very bad. Mwache ufala nyinyi. Fungua hapo. Fungua hapo. Mwache ufala. Bebe. Lazima aende jera huyu. This is a police case. Hawezi wana kitu kama hiyo. Fungua bana. Hii ni mchezo. Napeleka wapi kidini za wapi? Mizi nikawa hivyo. Sara. Chana kwa yes. Madam, kari hapa tuende. No. Kuja. Hii ni police case. Yes, my good people, kama kawaida watu wangu, vyenye niliweza kusema pale kwa ile party ya mwisho pale tukiongea na Susan, nimeweza kutafuta jamaa kwa hapa at least aweze kutueleza his side of story. Maybe inaweza kuwa maybe tunamwekelea ama maybe ikuwe zile message hazikuwa za ukweli. This good sometimes we listen, na pia najua I apologize you to you sir, kwa sababu najua kuna mambo ilifanyika pale yenye haukuwa na expect. Ndio maana nikaona ni poa kwa sababu nimesikia unanitafuta, nikasema ni poa ukuje. Kapeana appointment at least uweze kuruhusiwa kuingia pale kwa gate. Ndio ukuje at least uniambie unataka tusaidiane aje, si ndio? Ningetaka tu niweze kukuweka mic kama venye nilifanya ndio tuweze kusaidiana tafadhali. Yes, njoba tu uweze kunieleza. Mimi nilikuwa nakusaka manze. Juu nimepata comment huko online. Nasikia watu wakiniongelea vibaya. Na sijui hata mbona umeposti hiyo video by the. Kwanza hata ni kama nyinyi mlijua wajanja, mlifikiria sitatoka ndani. Nilala ndani siku moja na nikatoka. Juu saa hii serikali ni pesa ndio inasema. Namjua tu niko nao background. So nimetoka na mimi ndio nimekuja. Na nimekuja kukupata. Na unataka nini ndio umekuja? Like nimekuja kukuonyesha nothing unaweza fanya na una do. So na mlifikiria mimi nitalala ndani niishi huko na nimetoka. Na hiyo ni biashara. Unaona kama wewe sasa unafanya hizi ni biashara zako. Wewe kama David Senior, sweet David nani. Na mimi pia hiyo ni biashara yangu ndio inanifanya niishi mjini. Sasa ukitaka niache hiyo biashara nitaishi aje? Na get. So wewe una prefer kufanya biashara ya usherati ndio upate pesa. As in usiiweke kwa hiyo picha ya usherati. Biashara ni biashara, bora inakuingizia kakitu. Biashara ni biashara, bora tu inaingiza pesa. Bora inaingiza pesa. Na nikuulize, what happened? Kwa sababu kuniambia ulitoka sel na nikaona ni kweli uko hapa. Kuliendaje ndio ukatoka? Hata nilichelewa kutoka, ningetoka hiyo sana vile sikuwa na simu. Watu na work nao ni watu wazito. Watu wa pesa, watu wenye wanajua pesa penye natoka. So hata kulala hapo ndani ilikuwa bahati mbaya. Hata sasa ukitaka utaenda tu niweke ndani na nitatoka tu. So hakuna ile kitu niweza fanya. So kazi yako inakuanga kuharibia wasichana maisha.
si kuharibia maisha. Ni vile tu nimekuambia kazi ni kazi. Eh, but pia mimi sikuwa na sikuwa nataka kufanya hii kazi. Mm-hmm. Eh, but ilibidi. Eh, penye life ilinifikisha, penye ilitufikisha, ikabidi tu nifanye kazi yenye inapatikana. Mhm. Sasa hiyo so far umeuza kidini gapi? Eh, naweza kumbuka kweli ni mingi. Eh, ni mingi sana sana. Mhm. Na kwa nini unafanyia wasichana wenyewe hivi? Mimi niko job. Mimi niko job na sioni place naweza laumiwa hapo. Eh, juu kazi ni kazi as long as inakuingizia pesa. Though pia mimi sitaki na sikuwa nataka kuifanya, but sikuwa na option na hadi sasa sina option. Eh, so inabidi tu ni nifanye kazi yenye iko. Okay. Ni sawa. Juu umekuja kwa studio zetu, nataka nikusaidiaje? Wacha kwanza kuposti hizo video. Mm-hmm. Juu watu na comment vibaya kunihusu. Mm-hmm. Na kuhusu watu wa kwetu. Mimi si mtu mbaya by the way. Mm-hmm. Mimi si mtu mbaya, ni pesa natafuta. By the way, hata situation yenye tulipatana na huyo mama, nilikuwa nimekwama kabisa. Mm-hmm. Hadi watu wa home hakuna mtu yote anaweza nisaidia. Mm-hmm. So like yeye ndio alikuwa na yeye ndio alikuwa available, akani introduce yo biashara na nikaona ni biashara naweza fanya. Though ni biashara chafu, but at least nisiende kwa street kuombaomba. Mm-hmm. Na hivyo ndio ilikuwa nikaanza hiyo busy. Mm-hmm. So kama kuna kitu kingine naweza pata yenye itaniingizia pesa mzuri kama hii. Mm-hmm. Mimi naweza fanya tu. So you are ready to change? Kuchange aje, mimi ni mtu mzuri. Mm-hmm. So si kuchange, ni kazi nyingine nipate niache hii nifanye hii. Jumi mimi sina ubaya. Mm-hmm. Na what about yule bibi yako Suzi? Kwa nini ukafika pahali ukaamua atorewe kidini? Kwanza wewe kama wewe kwanza nikikosana na bibi yangu kama tupatani na yeye. Wewe jua tu maisha yako. As long as uko ni Nairobi, bibi yangu nisipompata. Wewe pia wewe utakosekana by the way. Mm-hmm. Si chocha, ni kitu itafanyika. Jua ndio ulifanya tukosane na yeye, wewe ndio ulifanya siri zangu zitoke nje. Unaona na kuna mtoto wangu sijui sasa hivi anakula nini, sijui sasa hivi wako wapi. Mhm. Na gate, so like inabidi ujitahidi tu nipate bibi yangu na turudiane na yeye juu bila hivyo wewe na yeye tu ina Nairobi tahama. Mhm. Najua, acha nikwambie kuliko unipe matisho ama vitisho. Mimi naweza sema ni poa, at least ujiereze. Useme kwa nini unafanyia wasichana wa watu hivyo? Kwa sababu kuuza kidini ya mtu bila idhini yake, hata kwa Mungu hiyo ni hatia. Kwa sababu Mungu hakuwa mjinga akitupea kidini mbili. Na mimi sioni shida kukuwa na kidini moja, kwa sababu kama daktari anadhibitisha anasema inaweza work. Lakini pona uitoe kama mtu hajui? Pona ukonfuse mtu, muweke mimba. Ukishamweka mimba unamwacha. Ama wewe anatolewa kidini unajinufaisha wewe? Azini kwa hao mademu wengine ilikuwa tofauti na Suzi. Mm-hmm. Suzi hata kama nilikuwa kwa biashara nilitokea kumpenda. Hata ukiona hao wengine hakuna mwenye tuli have mtoto na yeye. So huyu nilimpenda, but tofauti na kupenda biashara ilikuwa imefanyika. Hakuna mwenye have mtoto na yeye. Ah. Na hao wako na mimba. Hakuna mwenye wako na mimba. Ulisikia? Nilipata wanawake waine wako na mimba. For you have already impregnated four women. Na uko shule ni yangu. Inaweza kuwa ananiwekelea pia. Hapana, lakini tulipata wewe ukiambia boss yako I have already impregnated. Ama niaje director? Hebu leta hiyo simu bwana. Ama ulete kwa hiyo rapi kwanza tu. Hiyo ni conversation ya biashara hiyo, muachane tu na wewe kwanza. Hapana, lazima sasa ujibu maswali kwa sababu umekuja. Na zile maswali tunajiuliza hapa, it is good at least tuweze kuielewa vizuri, eh? Mimi nikisikiza. Ngoja hapo bro. Wacha mambo mingi. Tasubua nikikusomea message. Sikia. Mama Elizabeth akamwambia good morning love. Akamwambia good morning to. What happened? Huu mwaka umeleza. Ni wewe ulichati hivyo? In fact, nafanya big job chini ni venye mademu hawapatikani. Akamwambia, mm-hmm. Make sure you do as you promised. Akamwambia, weka hapo babes.
hiyo vitu anaona kusoma ni uongo. Kapo ni nini? Si ugoja pale ni msomee. Tukonfirm. Ni nini bana? Fujo ni ya nini? Akamwambia, "Make sure you did as you promised. Tuliagana no staying with a woman more than 10 months. Ukisha pata msichana, make sure amepata mimba as soon as." Si ni wewe hapa mzee? Ama si wewe? Pia simu kwanza leta. Kumbe hii video ulipoteza simu yangu. Na hii studio yenyewe mko na ujinga. Wewe ngoja hakuna kitu zanifanyia wewe. Eh, hapa. Hadi video uliposti na hii simu upati. Simu yangu mzee. Simu yangu. Nipatie simu yangu bana. Simu upati na hakuna kitu zanifanyia. Bodyguard yako. Hakuna kitu zanifanyia. Hakuna kitu zanifanyia. Na hii simu upati. Hata wewe ni wewe. Leta simu. Leta simu wewe. Leta simu. Na hata mkinishinda hapa, mtalala tu ndani bana. Leta simu. Toa simu. Toa simu. Toa simu wewe. Nakataja simu wewe. Simu simu. Toa hapa. Eh? Bodyguard yako hata na nguvu. Watu wakapenda ukule. Takuni. Tambi. Simu yewe. Unataka tafia pana simu. Niende ni mkule nyie mniezi. Utaia utaipa kidi na wibe simu. Hivo wachana yeye. Ukae hapa chini tuongee mzee. Haina wasi, umejifanya wajanja. Eh? Wewe pia ishia. Siniguze. Ukae chini tuongee. Ujibu mzee. Umejifanya wajanja. Si hivyo. Haina shida. Hapa lazima utoe kidi. Nitapiga simu. Eh? Nitapiga simu na mtalala ndani. Tulala ndani juu ya. Ni msijali. Wewe acha wizi bana. Usilete mazaa hapa. Fanya kitu unataka kufanya tu bro. Usijali, yeah. Bado mtalala ndani. Wewe. Wewe bodyguard wako huyu. Acha mchezo bana. Ni kama umekuja hapa tukusaidie. Ni useme ile kitu imefanya ukuje. Hmm? Wewe. Hey. Unataka kuchukua simu yangu utoe video? Eh? Acha nikitoka hapa. Nipige tu simu hizi. Mbili. Wewe unaweka wanawake mimba saa hii, sikia wanawake waini saa hii. Wapo tu kwa raini hivi hawaji. Hiyo ni kazi yangu. Mbona unaingilia kazi yangu? So ufanye tu kazi yako. Hiyo ni kazi yangu, ndio job naniweka huku. Eh. So nyinyi bana utakuwa deported tu kwa. So nyinyi. Ni mngoje tu mkikujiwa. Si mnajifanya wajanja mlikuwa studio yenu. Ni mngoje mtakujiwa. Kwa nini wewe msijali? Kijana. Mimi nakuuliza maswali, unachukua simu yangu. Nakuuliza huyu. Basi hebu iweke hapo. Mbona ulipost hiyo video kwanza? Niliipost kwa sababu huyo msichana lazima arudishiwe kidini yake. Alafu umefaidika nini? Arudishiwe. Hata wewe si uko na bili yako umepeana. Eh? Yako umepeana? Yes? Unajua ni hatia sana kusema huyo ni msichana. Nikademwa hakajui maneno. Wewe unakumdanganya na mapenzi, eh? Unamdanganya. Sasa ngoja polepole. Wewe unataka sasa nikusaidie aje? Mimi nataka huyo msichana apate justice yake. Kama gani? For her, na lazima atapata justice yake. Sawa basi, enda ustandi na huyo msichana. Mimi naingilia wapi hapo? Wewe kitu nimekuambia ukue shua nayo. Bibi yangu arudi na mtoto wangu. Bure tu hivyo, unaona ikitoka hapa ndani kwa hii studio. So unadhani msichana wako dia atatolerate this nonsense? Hapana, eh? Yeye anajua vile nitamuongelesha. Unajua si tunajuana mimi na yeye. Eh, kukaa na 9 month na mtu si rahisi. So like tunajuana, hata kama nilikuwa busy, najua vile nitamuelewesha. Lakini wewe kwanza make sure tumepatana na yeye. Bure tu hivyo. Wewe uta disappear tu hii Nairobi. Wacha nikwambie Mr. Devi. Mimi kama ni mimi wewe, ningekuwa nimerudisha hiyo kidini ya huyu msichana. Huyu msichana kidini nao utampea. Hii imefika mbali. Hii hata iko hii nchi sasa. Hii kidini yake lazima mtampea. Hii iko mbali sasa hii. Sasa unataka tufanye aje? Mimi ni kwa biashara. Hiyo ndio kitu nanilipia bills zangu na nilipia rent. Unataka niachane nayo nifanye nini? Ukauze mahindi. Unaona kama mtu akuuza mahindi kweli? Ama ukapiga biashara ya yenye ulisema. Si ulisema wewe ni mtu wa kupiga hizi madrums?
Biashara zingine zingizi do hiyo biashara iko na pesa. Aya biashara iko na pesa. Kwa sababu sioni haja. Sioni haja yako uko hapa. Tuko hapa tufanye kazi. Lakini wewe uko hapa ufanye nini? Badala ufanye kazi na mikono yako yote. Wewe unachukua mambo yako. Ati na mikono yangu yote. Si unachukua ni wewe unafikiria kazi unaifanya aje? Hiyo kazi unafanya na kila kitu, na mwili yako na kila kitu, hadi na nafsi yako. Si kama hata kazi yako na kadu hapo umeongea hata kwanza umenyata ni mzembe. Yaani utafute kazi ya mjengo kama ukatafute kazi ya kufanya. Unakakaje hivi kama mama ukiongea tu bwana? Alafu unataka kuniambia unataka pia mimi nifanye kazi kama hii? Mimi siwezi. So kazi yako ni kulala na wasichana kuwaeka mimba na kutoa kidini zao. Hiyo ni biashara yangu, wewe usiingilie. Wewe tutamfanyia nini sasa? Hakuna kitu mnaweza nifanyia. Si mliniweka ndani na nikatoka. Hakuna kitu mnaweza nifanyia nini? So hiyo ndio kazi yako. Hakuna wewe kitu utafanya, fanya tu kitu nimekwambia. Make sure nimepatana na bibi yangu leo. Juu nisipopatana na yeye utalala kwako. So ni ufuate tu kitu yenye nakwambia juu. Hata sasa hivi kipigia sijui usiyesi ama nani atanipeleka. Tufike kwa njia nani? Nashushe kwa gari niende biashara. Okay. Mimi sina shida. Kitu nitakwambia ni venye unafanyia wasichana wenyewe, you need to stop. You need to stop because that is not good. Na mimi kama pia nikuuliza kuliko hii mambo ikuletee ma issues. Kwa sababu tunaambiangwa police station zilijengwa sikio mingi. Na venye unaongea hapa na pride, utajipata umeenda police station nyingine yenye utapelekwa mpaka kotini. So the best thing here is of your kindness. Please of your kindness. The best thing you can do here ni urudishe kidini ya Suzi. Wachana na kidini, nimefika mbali saa hii. Hata pesa yake nishamaliza. Na sasa ukiuza kidini moja unapatanga pesa ngapi? Wacha kuingilia biashara yangu bwana. Weka hapa ni kazi yako ya mama, uongee uende ulale. Na hii biashara yangu achana nayo. Unajua nipo tueleze at least inakuingizia pesa kama ngapi pale? Ndio uende uposti tena. Najua nilipata ya Zuzi. Ya Zuzi ishauzo ama bado? Nakwambia di pesa nishamaliza kutumia. Huyo kijana anaongea aje sasa? Kai. Director. Tutafanya nini? Yes. Juhu, mimi simuelewi vinyo anaongea ongea. Oh, director anataka kujua nimekujia nini? Mimi hata sijakuja kwa vitu mingi. Nimekuja mfanye kitu yenye mimi nawaambia. Unataka tufanye nini? Juu hakuna kitu mnaweza fanya sasa hivi nisikie. Kitu yenye nataka kwanza wewe ndio ulifanya nikosa na bibi yangu. Leo isiishe na sijapatana na bibi yangu. Juu naona wewe na yule director wako asiwatishi by the way. But penye mtalala mtapajua. Wewe nakujua, najua bibi yako, najua watoto wako. Director yeye hajaoa. So ni kumpeleka tu na naenda na napotea, kuna mtu atauliza. So it's better nyinyi wawili mjitahidi bibi yangu nipatane na yeye leo. Najua vile tutaongea tumalize. Na ubibi unasema upatane na yeye. Kwanza umuongeleshe pale kwa kamera. Mbona kwa kamera na mimi najua ni za Mungu. Ongeleshe hapa kwanza umwambie kile unataka. Ai. Ongeleshe. Ndio uende uposti tena hiyo video. Talk to her. Mimi najua nikipatana na bibi yangu tutaongea tuelewane. Lakini sasa hii kupatana na hii ngumu, ni wewe peke yake ndio unafanya tupatane. Na usipofanya hivyo hata hii penye yako saa hii kuachana na hizi siwezi ziita drama juu nilikuwa job. Na pesa ingine sometimes tulikuwa tunatumia na yeye, hata kama kwa najua penye ilitoka. Anajua ni part ya job. Na hata kama nimemfanyia hivyo, anajua nampenda. Anajua nampenda juu wasichana wote wenye nimefanya na huyo kazi, hakuna mwenye nimespend time na yeye kama yeye vile nimespend time. Hakuna mwenye
mwenye nimejali na nimependa vile yeye nimempenda. Okay. Sasa kitu mimi nitakwambia basi nitamtafuta akuje kwa studio zetu. Hiyo ni must. Yeye atieleze vile anataka kwa sababu mwili ni yake. Na ulimtafia na mwili yake. And I think pia ulifanya na alituambia hapa uliweza kufanya a private privacy wedding. Ukijua hiyo kitu ulikuwa unafanya hivyo ndio convince Mike. Ukamwambia si lazima wazazi wake waingie kwa hiyo wedding, true or false? Hiyo ni kweli. Hata nilimdanganya timu miletu na miletu ya miletu haifanyi hivyo. Na miletu ni watu wasafi, wazazi wote wanafaa kuwa mahari ipelekwe. So hizo ni vitu zangu. Hizo si za Kongo. Za kuconvince wa madem wa Kenya. Ah, wewe umeanza kuongea vibaya. Unajua utanikasirisha tu hapa sasa hivi tena tuanzane. Lakini unajua mimi siko hope as far as tutapigana solution ipatikane. Wewe fia hiyo. Ati uniogopi. Direct unaweza ongea na watoto wa nyamaze hapo. Ati uniogopi. Utaniogopa ndio usijali. Unaona leo ikipita na sijapatana na bibi yangu. Tutapatana na wewe mahali alafu ndio niambie kama uniogopi. Sasa nimejileta. Na last time uliniweka kwa hiyo kamkebe kako sijini ka gari tunanipeleka station. Na nimetoka. Na mimi ndio huyu. Kama kuna namba polisi yote mwenye kuna pigia hesa ya kuja nichukue. Atanipeleka na nitoke. So mimi ndio sikuogopi, siwaogopi nyinyi wote na huyu director wako. Najua hata nikwambie Mr. Davy boma hitengeneza zangu hivyo. By force ama na kifua. Ile kitu unafaa ujue inafaa ujue hii Kenya si yetu. Na tutaiacha huko. Na venye unafanyia wanawake juu ya wazazi wao maybe unachunguza unaona hawana uwezo. Unaona tu wadaganyirie tu na mapenzi. Finally unakuja unawadump after kuuza kidini zao. Just know there is God. Na lazima hao wanawake watapata justice from God. Ndio kitu mimi nitakwambia kwa sababu wewe unaonekana kiburi imekujaa sana. You know that? Mimi sina kiburi. Ni wewe ndio una pesa. Unajua pia uko na pesa utajua vile kuongea. Sasa wewe ulikuwa unataka nifanyaje? Tuanzie hapo. Mimi wacha nikuambie kitu yenye nahitaji ufanye. Mimi nataka tu justice ipatikane ya ule mwanadada. Okay. Hao wanawake walete hapa. Wajue wewe ni nani. Mimi wajue wewe ni kitu baya. Mimi niwalete hapa. Na si ati ni kesho, you have to bring them here. So, ama pia waambie hapa wakuache. Daidi kimebi kama nyinyi ni wanawake na mmejionea mwanaume. Na mnajua amewaeka mimba. Kujeni hapa mjieleze. Kuja hapa toa mambo yako hapa. Sema mimi sasa sikuwa najua lakini nimejua sinia devu umenisaidia. Hata mimi nitafurahia kuona nimeokoa society. Huyu mtu harafu kama uko hapo unajua tunaweza mdeport arudi Kongo na azuri onekana Kenya. Wewe nipigie simu. You need to live in your countries. Kama unakuja huku baadaye utafute pesa unakuja kuwalinda. Au unajua kitu yenye ujui? Au mademo wote sio ati siwa siwezi sema nawapenda but sio ati nitawaachilia. Unaona? Mimi ndo niliwa tuseme hizo vitu zenyewe nasema though sikushua kama ni mimi ati hiyo mimi mali zangu. Kama shua ni yangu ama kama si yangu, mimi nitachukua I will be responsible for our watoto. Na nitawahudumia juu niko na pesa. Sina shida ya pesa. Nitawahudumia. Sio ati nataka wateseke sio yafanye nini. Nitawahudumia na ni, vile nilikwambia ni wera nafanya. Which means nikipata wera nyingine yenye inaingiza pesa kama hii, nitawaachana nayo mbona niendelee. Jumbi pia najua si kazi poa nafanya. Na get. So wewe uniambie kazi nitafanya, si kazi yako hii unanifanyishia hapa hizo ma vitu zako. Kama si hivyo wacha tu nipige aso yangu manze. Tutajuana na Mungu huko. So you can't stop what you are doing. Si unless niko na job nyingine. So basi ukue director. Tunahitaji hata director mwingine. Tumpe kazi achana na usherati. Na ukienda ugojeke maugojo na ugojo utasema nini? Kwanza madirector ndo washerati wakubwa. Nisiwezi fanyie kazi. Najua kuna pali mtanipeleka. Si uniletea huyo mwanamke waongee naye. Kwa sababu huyu inaonekana. Unless sasa tusikie sasa venye wataka. Mwanamke mgani unasema? Suzi wacha aitwe. Huyu ni bibi yangu, wacha kumuita mwanamke. Mwambie sema waniletee bibi yangu niongee na yeye. Ama mama hivi.
Acha kuficha bibi yangu mwanamke ba. Sawa, mimi sina shida. So guys, kama kawaida watu wangu itabidi tu nimeweza kumletea Suzi waweze kuongea tuone kama wataweza kuelewana. Wakielewana ni sawa tu, mimi sina shida. We love you guys. We salute you.